Tuone namna ya kutafuta coursework ya mwanafunzi kwenye Microsoft Excel. Hizi hapa ni coursework za wanafunzi waliofanya kazi mbalimbali kwenye semester. Kuna column 6. Column ya kwanza ni registration number ya mwanafunzi. Column ya pili ni quiz, ilikuwa na max 5. Column ya tatu ni assignment, ilikuwa na max 10. Column ya 4 ni test 1, ilikuwa na max 15. Column ya 5 ni test 2, ilikuwa na max 15. Jumla ya coursework ni max 40. Lakini mwanafunzi anatakiwa afikishe angalau max 20 anakuwa amepass. Column ya 6 na ya mwisho ni remarks. Remarks ni carry over, incomplete au passed. Kwa mfano mwanafunzi akimiss test 1, huyo ni incomplete. Mwanafunzi asipofanya test 2 ni incomplete. Mwanafunzi akiwa hajafikisha coursework, yani yupo chini ya 20, huyo ni carry over. Mwanafunzi akiwa zaidi ya 20 au amefikisha coursework, huyo amepass. Mwanafunzi ikiwa hajafanya test 1 lakini coursework yake ni zaidi ya 20, huyo ni incomplete, amemiss test 1. Ikiwa mwanafunzi amemiss test 2 lakini continuous assessment yake au coursework ni zaidi ya 20, na yenyewe bado ni incomplete. Step number 1. Step number 1, hakikisha umeshafanya collection ya data. Umeshaandaa columns zako, kama ni registration number, kama ni quiz, kama ni assignment, kama ni test 1, kama ni test 2. Tayari una data kwenye Microsoft Excel. Na data hizo tayari kuna registration number za wanafunzi na max ambazo utakuwa umeziingiza. Hatua inayofuata, hatua ya pili, utakuja kuselect hii row ya kwanza. Row ya kwanza ambayo ni headings. Kisha utakuja hapa katika fonts, utaiclick paint bucket, kisha utakuja kuiselect kwa ajili ya kuweka rangi katika hizo headings. Step number 2, utaweka border. Utaselect data zako zote hizi hapa. Kisha utakuja hapa katika font, utaselect hii hapo, kisha utachagua all borders. Step inayofuata ni kuweka remarks. Nita expand column yangu hii hapa. Kisha nita double click pale ambapo nataka zile remarks ziweze kutokea. Kesi ya kwanza, endapo mwanafunzi hajafanya test 1 au hajafanya test 2, huyo ni incomplete. Hata kama amefikisha coursework, lakini kama hajafanya test yoyote katika test hizi mbili, huyo ni incomplete. Kwa hiyo tunaweka formula katika remarks. Kuweka formula kwenye Microsoft Excel, utaandika equal sign. Baada ya kuandika equal sign, utaandika if condition. If condition ni built-in function, utafungua brackets ya namna hii. Kisha utaandika or. Baada ya kuandika or, utafungua bracket. Kisha utaitaja ile column ambayo unataka uiweke katika hii if condition, kwamba endapo mwanafunzi hajafanya test 1, test 1 unachukua hii column ya kwanza, hii cell hii hapa ya test 1, ninabonyeza control na shikilia kisha na click. Endapo mwanafunzi hajafanya test 1, baada ya kuandika kitu kama hicho, unaandika equal to empty. Equal to empty manake hichi kiboksi au cell hii ikiwa haina value ndani, ndio manake equal to empty. Manake huyo hajafanya test 1. Kinachofuata ni kuweka or. Or manake au, ikiwa mwanafunzi hajafanya test 2, utabonyeza control button, utaishikilia, utaklik kwenye test 2. Kwa hiyo ikiwa mwanafunzi hajafanya test 1 au test 2, kimoja wapo, au manake ni kimoja wapo, kisha unaweka equal sign, unaweka empty, unaweka hizo quotation, kisha unafunga bracket, kisha unaweka comma, kisha unaweka quotation hizi mbili. Ndani ya hizi quotation mbili utaandika incomplete. Hii ikiwa na maana gani? Ikiwa na maana kwamba
Endapo mwanafunzi amemiss test 1 au test 2 atakuwa ni incomplete. Kinachofuata ni kuandika if condition nyingine. Kwa nitaweka koma, nitaandika if, nitafungua bracket za namna hii. Kisha nitatafuta summation ya quiz, assignment, test 1 na test 2. Summation ikiwa ni kubwa zaidi ya 20, huyu mwanafunzi amepasi. Kwa nitaandika hapa built-in function inaitwa sum. Kwa sababu hii ni function, nitafungua bracket za namna hii. Kwa ikiwa summation, nitabonyeza control, nitashikilia control button. Ikiwa quiz 1 plus assignment plus test 1 plus test 2. Ikiwa hizo columns ambazo nimezitaja hapo, kisha unatoka nje ya bracket, unaandika greater than or equal to 20. Ikiwa summation ya quiz, assignment, test 1 na test 2 ikiwa ni sawasawa na 20 au zaidi ya 20, huyo mwanafunzi atakuwa amepass. Kinyume na hapo atakuwa amecarry. Kwa naweka koma, kisha naweka quotation za namna hii. Ndani ya quotation naandika passed. Else maana yake kinyume chake, huyu mwanafunzi hajafikisha 20 atakuwa amecarry. Naweka koma, wa bracket naandika carry over. Kinachofuata ni kufunga brackets. Brackets ambazo tutaenda kuzifunga hapa ni brackets zipatazo 3. Bracket ya kwanza ni if, kwanza hii, ya pili ni hii. Kwa nitafunga bracket ya kwanza, bracket ya pili. Kinachofuata ni kukienter execute. Kinachofuata ni kufanya relative reference. Ita copy formula hii kwenda katika cell nyingine. Kwa hiyo kesi moja kukutana nayo hapa ni kwamba mwanafunzi huyu hapa mwenye registration number hii, quiz amefanya, assignment amefanya, test 1 amefanya, test 1 hajafanya, test 2 amefanya, incomplete. Mwanafunzi huyu quiz amefanya, assignment amefanya, test 1 amefanya, test 2 amefanya, lakini amefikisha 20, ameandikwa passed. Huyu ameandikwa incomplete kwa sababu test 1 hakufanya. Huyu ameandikwa incomplete kwa sababu test 2 hakufanya. Huyu ameandikwa incomplete kwa sababu test 1 hakufanya. Huyu ameandikwa incomplete kwa sababu test 1 hakufanya. Huyu ameandikwa carry over kwa sababu hajafikisha coursework. Kinachofuata utakuja katika hii hapa row ya kwanza, uta right click, uta click insert, uta right click, uta click tena ni set, uta right click, uta click tena ni set. Kisha utakuja kuselect hii row ya kwanza, uta click merge and center. Column ya pili merge and center, na hii ya tatu merge and center. Kisha utaandika humu juu title, kwa mfano continuous assessment, capital letter. Continuous assessment. Hapo utaandika course name kwa mfano information, statistics or information analysis. Hiyo utaandika course code, mfano ST221. Kinachofuata hapo utaandika semester, kwa mfano semester 1. Kinachofuata hapa ni kubold. Nitaselect ya kwanza, nitabonyeza control button, nitashikilia ya pili na ya tatu, kisha nitabonyeza control na B kwa ajili ya kubold. Kinachofuata ni display. Kwa mfano nikija hapa nikibonyeza file, nikibonyeza print, hii hapo print. Nikibonyeza print, nikiprint itakata,
registration number, quiz na assignment ndizo zitatokea. Test 1, test 2 na remarks hazitatokea. Unaona imekata. Kwa hiyo hata niki-export kwenda kwenye PDF, nikija katika file, nikija katika save as, nikibrowse kwenye computer, nikisave katika desktop, nikichagua file extension, nikichagua PDF, nikiipa jina labda jina la program yangu ni hii, nikiklik save, naona nime-export kwenye PDF lakini yenyewe imekata, haijaonyesha yote. Nini ambacho nitakuwa kufanya? Ambacho natakiwa kufanya, utakuja hapa katika Microsoft Word, utabonyeza data view, utabonyeza view, utabonyeza page back view, kisha utaikliki hii hapa, hizi vidoti hivi utavisogeza mpaka mwisho, mpaka huko. Kisha utabonyeza control na S kwa ajili ya save changes. Kisha utarudi katika normal. Baada ya kurudi katika normal, utakuja katika file, utakuja katika print, kisha utachagua print preview. Utaona kuprint sasa hivi inatokea yote. Kinachofuata ni kuexport kwenye PDF. Utakuja katika save as, nita browse kwenye computer, nita save katika desktop, nitachagua file extension .pdf, kisha nitaipa jina, kisha nitaklik save. Kwa hiyo coursework za wanafunzi ni hizi. Ninaweza nikashare na wanafunzi kwenye magrupu ya WhatsApp na kadhalika.